والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد مشميوة شيخ حسن شيخ وكتهي ambayo tuko katika uwanja wa maulidi Mheshimiwa Sheikh Bushir sahibi yangu rafiki yangu Mheshimiwa mzee wangu ambaye ni mwalimu wetu aliyokutengeneza wewe Mheshimiwa maimamu ambao mko katika uwanja huu mtukufu uwanja wa hadhara wote kabisa pamoja na wazee wetu watukufu kina mama wenyeji wetu muhajirina na madrasa nyingine zote ambazo zimealikwa na zipo hapa leo mimi na furaha mara mbili furaha yangu Mheshimiwa Sheikh Wakata ni kubwa sana. Furaha ya kwanza tuko katika uwanja wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni furaha yangu ya kwanza. Lakini furaha ya pili nimemuona yule aliyemuunda na akamtengeneza Sheikh Bishir. Sheikh Bishir mimi niko naye. Tumejuana takriban ni visasa ni miaka kama 4 au 3. Na nilipomuona nilimpenda sana Sheikh Bishir. Lakini ikawa najiuliza huyu malezi haya ameyapatia wapi? Na yeye wala sikutaka kumuuliza bwana mwalimu wako yuko wapi. Nikatulia tu hivyo hivyo. Leo hapa kilichotokea ni kwamba nimemuona mwalimu wake. Mzee wetu mtukufu huyu ameasisi jambo na lile jambo bado linaendelea. Na namna alivyokuwa mzee huyu ni mukhlis jambo aliloasisi yeye hivi sasa hayuko nalo. Kamwachie kijana wake Bishiri. Na hii ni mara kichache sana kutokea. Mara nyingi watu akiasisi vitu hawawapishi watu. Lakini mzee kwa moyo wake safi amempisha kijana wake ndio anaendeleza hivi sasa. Mwenyezi Mungu amzidishie umri wake inshallah. Ndugu zangu watukufu wa Islam sisi tuko hapa kwa ajili ya kazi moja tu. Nayo ni ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unaweza ukaona kwamba watu ni wachache. Hawa watu ni wachache lakini thamani yao ni kubwa. Kuna hadhara nyingine waweza kwenda pale kwa kuta watu maelfu. Lakini thamani yao ikawa ni ndogo sana. Hadhara hii kwa utulivu huu unaoonekana hapa sisi huku kina baba na kina mama kule ni ishara kwamba kuna watu hapa kila mmoja ni umma. Sisi katika Uislamu hatumwangalii mtu vile alivyo yeye ni mmoja. Thamani yake wakati mwingine Muislamu mmoja ni kubwa zaidi, ni kama umma. Hata Nabii Ibrahim Qur'ani inathibitisha inna Ibrahima kana umma. Nabii Ibrahimu mmoja alikuwa ni umma. Kwa hiyo huku tuliko wazee tulionao hapa kwa utulivu huu unaonekana hapa hapa kuna watu yeye mmoja tu ni umma. Na anaweza akawa anajijua au hajijui. Kwa hiyo hadhara hii ni hadhara kubwa sana leo. Mheshimiwa Sheikh Wakata wala usiwe na wasiwasi.
mimi hadhara hii nimeipenda sana. Kwa sababu kila nikimwangalia kila mtu usoni hapa namuona ana mapenzi ya ukweli ya kweli kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kazi kubwa iliyotuleta hapa ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama tulivyoamrishwa, kwa sababu kazi hiyo mwenyewe Mwenyezi Mungu anaifanya na malaika wake. Ya ayyuhalladhina, Mungu akasema kutuambia sisi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mswalieni mtume. Kumswalia mtume, Mungu ametuambia tumswalie mtume. Kumswalia mtume hakuna majadiliano kwamba yafaa au haifai. Ni amri moja kwa moja. Labda iwe amri ya aya hii, labda hii aya iwe ni dhaifu. Kama inawezekana aya kwa dhaifu sawa. Lakini Mungu ametuamrisha tumswalie mtume. Kisha Mungu kwa uhodari wake hakutuambia kaifia ya kumswalia mtume tumswalie vipi. Katuambia tumswalieni. Mkimswalia bila dufu ni nyie mmependa. Mkimswalia pamoja na dufu nyie mmependa. Lakini Mungu anachotaka ni mtume wake aswaliwe. Ile kaifia tafuta wewe. Kaifia hiyo iweje? Aswaliwe vipi mtume? Kwa dufu au bila dufu? Lakini kinachotakiwa ni kumswalia mtume, na hapa tunamswalia mtume. Hadhara hii ni hadhara kubwa sana ndugu zangu watukufu wa Islam. Mtume kiwanja kama hiki anakiita yeye ni kiwanja cha peponi. Idha maratum bi riyadhil janna, mtume anasema fartau, mkipita katika viwanja vya peponi ingieni katika viwanja hivyo mle mchume matunda yake. Masahaba wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wa ma riyadhul janna, bustani za pepo ni zipi? Mtume akawaambia hilaku dhikir, yani mahala popote ambapo anatajwa Mungu na mtume, hilo ni bustani la peponi, ingia hapo uchume matunda yake. Na hapa tuko katika bustani ya pepo. Kwa hiyo ndio unaona tuko hapa tunamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mtume lazima tumswalie, kwa sababu mtume yeye na sisi na sisi na yeye. Na yeye hatuachani sisi na mtume. Hadhara kubwa hii, hadhara ya kuja kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ibada pekee ni ibada ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndio ibada ambayo imeonekana katika ibada ambazo hufanywa bila udhu. Tukufu zaidi ni hii ya kumswalia mtume. Kumswalia mtume hata bila udhu unapata thawabu nyingi tu. Bali kuna wanawazuoni wanasema kumswalia mtume hata ukimswalia kwa ria unapata thawabu. Bila udhu unapata thawabu. Hata ukifanya ria. Hebu jaribu kufanya ria kumswalia mtume unafanyaje? Alafu ria hiyo ikoje? Lakini bado unalipwa. Kwa hiyo hapa tuko katika uwanja mkubwa mtakatifu. Uwanja ambao umetukuka sana, kwa sababu kinachotajwa hapa ni salatu ala nabi. Na mabwana waliopiga kaswida wamenifurahisha sana waliposema khairul anami Muhammadun. Mbora wa viumbe vyote ni Muhammad. Wameimba hapa watu. Kaswida ile imenipeleka mbali sana, nimefurahi sana. Kwa hiyo tuko katika kikazi kitukufu sana ndugu zangu watukufu wa Islam. Wale waliochangia wana muhajirina, wale waliochangia hadhara hii, hamjafanya jambo la kiupuuzi. Na yule ambaye hajachangia hadhara hii na uwezo wa kuchangia nao, afanya mara moja, hata kesho usiseme maulidi yamekwisha, wewe changia hivyo hivyo, kwa sababu hili ni jambo kubwa sana. Sisi kila tunapomswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa, yule aliyesababisha hadhara hii kuwepo na yeye anapata kwa idadi ya watu wote hawa. Sisi kila tunapomswalia na yeye anapata. Tukimswalia mara moja na yeye anapata. Kama sisi tumepata thawabu 10 na yeye anapata 10. 20 20 na yeye anapata. Jambo jema sana, jambo tukufu kweli kweli. Mimi nimefurahi sana kuitwa katika jambo kubwa kama hili tukufu. Wenda huko liko Sheikh Imam Sheukat. Wenda huko liko hata sialikwe katika hadhara hizi. Nimefurahi sana kualikwa katika hadhara hii. Yeye mweza mkaona bwana labda na huko nako analikwa. Huenda si alikwi huko. Sifai kualikwa huko. Hapa nimefurahi sana kwa sababu nimealikwa katika hadhara ya Mtume Muhammad. Kuna watu wanapewa mialiko ya ovyo ovyo tu bwana.
kwenda katika sehemu mbaya tu. Mimi nimepewa, nimeambiwa nije katika sehemu hii. Sehemu nzuri sana. Na ningeshinda mimi ningekosa mengi hapa. Kwanza nisingemjua mwalimu wake Sheikh Bushiri. Lakini Sheikh Bushiri ni mtu anabashasha siku zote. Sheikh Bushiri akikutazama hivyo napenda uendelee kumwangalia. Ni mtu wala hajala ndimu, ni mtu safi kabisa, safi. Swali wala nabi. Huyu mtu tutaongea naye. Kama huku muajirina hawaoni thamani yake, sisi tunaona thamani yako Sheikh Bushiri. Tutakuhitajia kule Irshad sisi. Wote vijana wake. Hey. Ni mtu safi, mtu ambaye hana mambo ya ajabu ajabu. Ametuita katika kumswalia Mtume Muhammad. Na sijui ni vigezo gani ameangalia akaona aniite na mimi nije hapa. Sheikh Bushiri nakushukuru sana. Umenisababishia mambo makubwa. Kwanza nimemjua mwalimu wako. Lakini mwalimu wako namuangalia, namuiba kumwangalia. Kila nikimwangalia namuona mwalimu wako mnafanana. Sallallahu Mtume. Allahumma salli wa sallim alayhi. Mwalimu wako huyu mnafanana naye. Na yeye naye anaonekana si mtu wa kiburi. Ni mtu safi kabisa, mukhlis. Wajua kuna mwalimu ni mukhlis katika moyo wake, yani ni mtu safi. Lakini kuna mwalimu mwingine si mukhlis, huyu ni mukhlis. Sheikh amekuacha jambo kubwa, lakini na wewe namna ulivoleleka vizuri uliposimama hapa, umemwambia mwalimu hebu simama kwanza kidogo, toa salamu. Malezi bora. Kijana vile unavyomlea ndivyo ndio anavyokuwa. Kwa hivyo wana muhajirina, jambo ambalo mmetuita kwalo ni jambo tukufu sana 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 sana. Wale ambao walioichangia hadhara hii kasimama wamefanya jambo kubwa sana. Mwenyezi Mungu awalipe malipo makubwa sana. Wote wale waliosababisha hadhara hii kusimama. Lakini msione kwamba hadhara hii na watu wachache kama nilivyosema. Thamani ya watu ambao wako humu ni kubwa sana. Kama nilivyokuambieni, kuna mtu mmoja yeye pale alipo mmoja, lakini ni umma. Pana mawali wengi tu hapa. Na mawali kawaida yao, kuna wanaojijua na wengine hata hawajijui, maskini ya Mungu. Kuna wali anajijua mi wali. Lakini kuna wali hajijui mi ni wali, lakini watu wanamjua. Kuna watu wanamjua mtu ni wali na yeye mwenyewe anajijua ni wali. Kwa hiyo tunao mawali wengi hapa kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na alama ya mtu kuwa ni wali ni kwamba ukimuona utamkumbuka Mungu, utakumbuka ibada ukimuona. Ukimuona tu basi utamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islam, kazi hii ya kumswalia mtume ni kazi aliyoianza mwenyewe Mwenyezi Mungu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Mungu na malaika wake wanamswalia mtume. Wanamswalia mtume Mungu na malaika wake. Kwanza Mungu na malaika wake sijui walianza lini kumswalia mtume. Maana yusalluna ala nabi. Walianza lini? Haijulikani walianza lini. Yaani ni swala ambayo haina mwanzo. Mungu yupo tangia hapo na hapo. Mungu ni wa azali. Tuambiwa ali Mwenyezi Mungu na malaika yake yusalluna, wanamswalia kwa fiilu mudhari'u. Sasa hatujui ni lini Mungu ameanza kumswalia mtume na anaendelea kumswalia mtume. Hata hivi tulivyo hapa sisi tumenyamaza mpaka tuambiwe mswalieni mtume ndio tumswalie. Mungu anaendelea kumswalia na malaika wake. Kisha sisi nasi tukatakiwa, Mungu akatuamrisha, akatuambia enye waumini mswalieni mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Akatuambia na sisi nasi tumswalie. Lakini Mungu alipotunadi sisi tumswalie mtume alisema enye waumini. Si ajabu kutokea watu wengine wakawa hawataki kumswalia mtume. Si waumini, kwa sababu waliotakiwa pale kumswalia mtume ni waumini. Hasa kama kuna watu hawamswalii mtume tusipate tabu, tujue kwamba ndio wale ambao si waumini. Si waumini, waliotakiwa kumswalia mtume ni waumini. Lakini huko kumswalia mtume hakuna kaifia. Ukimswalia pamoja na dufu sawa, ukimswalia bila dufu sawa. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutaendelea kumswalia hivi hivi. Na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie muhajirina waendelee kumswalia mpaka siku ya kiyama mtume. Amen.
Mwenyezi Mungu awawezeshe waendelee kumswalia mtume mpaka siku ya kiyama. Awape uwezo mkubwa sana waweze kumswalia sana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwezekana kila mwezi wamswalie mtume. Ikiwezekana kila wiki wamswalie mtume. Na zaidi ya hapo inshallah. Baada ya kuyasema haya, mimi si mzungumzaji sana. Sheikh Bushiri anajua. Mefurahi sana tu. Sheikh Bushiri, nakuomba unialike tena. Usiniache. Sasa nitakuwa nafuatilia. Hii hadhara inafanyika tarehe ngapi? Nitakuwa nafuatilia. Utakapokuwa hujanialika nitajua. Na nitakwambia bwana hujanialika safari hii kwa nini? Sababu hili ni jambo jema sana, hadhara nzuri sana, hadhara tukufu kweli kweli. Hadhara yenye watu watukufu kweli kweli. Kina mama wamekaa kule wametulia. Kuna hadhara nyingine Sheikh Wakata, ukienda pale unamuomba Mungu iishe haraka. Hii mimi nataka tukeshe. Hii niko tayari hata kukesha. Wallahi kwa ajili ya Allah, ni nzuri sana hadhara hii. Yaani kuna utulivu hali ya juu. Swali wala Nabi. Alafu watu ambao wako hapa wote wana mashasha, wana mapenzi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale vijana wa Muhajiri nimewaona pale kasudi wakati napigwa. Walikuwa na yumba mdogo mdogo tu. Mimi nikataka nisimame hapa. Nenda na mimi nikayumbe, lakini nakumbuka naambiwa eti mimi mgeni rasmi hapa. Sasa kweli si ngati ya kioja. Mgeni rasmi naye sasa anacheza pale. Lakini ningeenda tu kucheza ingekuwa ni kawaida, ni sawa. Vijana wanabashasha kama mwalimu wao. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Madrasa kama hizi ndio zinatakiwa wanafunzi wapelekwe wakasome. Vile walivyo wanafunzi ni kama mwalimu wao. Wazazi pelekeni pelekeni katika madrasa hii wanafunzi wakasome. Hii madrasa hii katika zile uliosema MC kwamba zafungiwa, hii sifungiwe hii. Hii hata ikifungiwa tutaminyana mpaka ifunguliwe. Kwa sababu ni madrasa ambayo kwa kweli iko vizuri mashallah. Kwanza namna walivovaa, wajua madrasa ambayo ina wanafunzi sio. Sisi mashekhe tunaanza kusoma katika kofia. Ukiona kofia imewekwa hivi. Shekhe hapo mtihani upo. Lakini madrasa hii kila kijana utamwona ameweka kofia kawaida. Lakini mimi naangalia mwalimu wao amevaaje. Na wenyewe wamevaa vile vile kama mwalimu wao. Mashaallah. Kwa hiyo baada ya kuyasema haya, Maulidi haya tuendelee nayo kuyasoma. Tuyasome sana sana tena sana. Sana tena sana Maulidi yasomwe hapa. Kwa sababu hiki ni kiwanja cha pepo. Tusikiache hichi kiwanja cha pepo. Kila saa tukusanyike hapa. Na kila utakapofika muda, watu wakitakwa michango watoe. Jambo tuliloona hapa ni jema. Hili jambo lazima upate thawabu tu. Wewe uliyetoa pesa zako hapa, lazima thawabu umepata nyingi sana. Na itakuwa ni sababu ya wewe kufanikiwa katika mambo yako. Kwa sababu umefanya jambo kubwa sana. Hapa mtume amefurahi, Mwenyezi Mungu amefurahi. Wewe uliyesababisha watu kuja hapa wamswalie mtume, umepata thawabu za hawa watu wote. Angalia watu ni wangapi hao. Na bado sadaka yako ile inaendelea. Hata kama chakula kitaliwa, hata kile kitakachoanguka chini kikiliwa na wadudu, bado unapata thawabu pia. Ile kilo moja inapunje ngapi? Nyingi sana. Kwa hiyo thawabu mtaendelea kupata kuanzia sasa leo hapa mchana mmepata na kuendelea. Mwenyezi Mungu ajalie mapenzi yenu ya dumu inshallah. Walkamalu lillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam.